Nituenda beuji di marijiste. Tukaboni. Tukaboni. Maya watedas. Nituenda beuji di nituhena containers waizaka. Nituhena hama. Siya ikudi, siya tumia. Hama na iti. Kitu kila wizaka kila fatani ya todo wenu kebesi ya zirikani. Kitu ya zirikani uge negero kari. Wekirofe gika. Na wero nita uzina fio. Kitu ya zirikani uge kile process. Nikuwa fatani kulikuwa kwa kile registered. Kona aduku maiga na remu wagea tumia. Kia yu nyo ginyai kona adu 25. Na iko kimakini ni kita proposal ili la fatania. Niwe zaka noka wanda ilagi kudikiu. Dome proposal ili wanda kete. Nyone ni kiera. Nino utu lagu tolo ofisi. Di utu ikija kamite ini ituwe ago semani ya kudikia gafu. Kono gafu wajaka ekwe tuwa kilipizeli kuru uode. Na gafu uti urugiku. Tutako etukia. Tuinadua madhe na wajaka. Tuinadua kieni. Na tuinadua njini. Uwi kudisha kwa siya shikule huwe. Shikuko shijia wajaka na shikile ya jirele ya jaga hii. Noja kutahidia duwa shiku. Wajita wajaka. Ugo ni gwa wajaka uduwa Tukia na kinyaba za wajaka. Karuhu na nituwa hiyani ya baza wajaka liwa kwa hiyani. Na mwagulu wajaka, wibwa mwenye jabili ya wilambuwa. Tutia kina ado ujietu wa titio tutituwa liyo. Ayika naona anili ya tano wa kutungu tuku negela baza li. Na mwagulu wajaka baza li tulituwa hili adu wali ahili niliku. Iliyo tutida kwe wajaka, adu tuwele wa tedirishifu. Mushiole ya te diyo negele mudulia. Tuwele kwe mudu, tuwele kulikana mwesimbo itula tupudi ziti. Tuwele kini mudu ya tona zina muno liwo. Nani uwa tutalite. Aleda sinegro mudure muhinyere muhinyereku ugu mwesimu wa mukami basi atwa hiria ndo waita kana ngwira onadike kula hado chuti hiria waita kana hare mari majiwa atwa hiria ndo mafanikio kwa makati makeheo tondo ndo simakoto makitia leo muno na ndo twa hiria dasi yange waita adu matige kuyeda waita tondo waita kana ngiyeda na iti waita kana waita ta power is temporary ndo kula waita kana power is temporary no waita kana power ndo kutula nayo na no walito muno munene muno Nono miaketa no, uweto kontrakti ni yado. Na nama hutu unye waithaka. Ushoke kuri yado kei? Ushoke grafu. Nwe unwa adeli vile waithaka kuri yado. Ado shino mbati ya hutu kandenia. Uli kuwa waithaka kete geke indena kio. Muyuduwote ya kete gire. Nato ina problemu mwe kule wutu kwa mweshimua. Nalikote ya hiruweteke unne mweshimua. Yudhi dehuwa ya besa siya kei? Siya gafu. Siya gafu. Naikudi. Naikudi. Na yudhi yeru enyitane. Na yudhi yeru enyitane. Hau. Yudhi yeru enyitane. Ni ato ogolia. Tala unuwa uga weka ofisi ya women rep. Ni katha muaccess kitu itago affirmative action fund. Ya. Ni katha muaccess ibeshe ishe ikudi. Mwerako adu yudhi yeru enyitane. Mwenyitane gurufu. Ya. Muke mugire besha. Yes. Mwenyitane gurufu. Yes. Mutu reke ya mureda. Yes. Tuketumurehele. Hii waharo ona. Niki Na tukitulete ho. Wabili wajakabe uje dhili ige mwufuri wala tukinyite. Ni mabili makimena munu. Kuimena? Kuimena. Na magishoka makihudhi ya tuma hudumu na wajaka. Tukali uli kutana kutume shamanio ni juwa na iwa. Chifu liyata na kamo shamanio. Mwishimu wali mwini metana tume shamanio tuwa forums. Ni juwa na iwa forums ya tano kinyesia governor. Ukwa ni adu watatu kana na meku. Na adoma kutu magithi wajaka kudu kuu. Ikudi nishu. Na adoma hatirika muna mbeshi wajaka na nigwada. Na niju nuwane tiyogo nawe. Atumia ya kani mefagire muno. Atumia ya mwona atumia ya asiali itu. Nimefagire muno. Na atumia itu mefagire todo. Ni matuza gire liya. Uwe ni ligure yudu wa ilaka. Nitokirei. Nekuina abesha ni gimono siyani wa ilaka. Na yudhi uduge wa ilaka. Na nitoasa putiki na adhirikari ino mwono wa ilaka. Na nigoda kugo wa ilaka. Ona demuto goli wa abe ujithi. Tutuwa ajohi yudu wa ilaka. Nwadu ni mati ya kunywa johi. Chago matahidia. Tuna siyo johi nisha komisha doke. Na johi joke kujo dugu wa ilaka. Uginyo johi loiko juwe kwa ni mwina ikondole vila wa ilaka. Tikuwa niyo solution yake. Ya mutulini ni wakua ilaka. Atu wameli ya kanubu. Weruwe ni wakoma. Tudu wa ilaka nini wita hado. Ituwa liyakuwa na mwina wa ilaka. Kanuduge neka ike. Ituwa liyakuwa ilaka na nekuwa na kuwa ugu. Kuwa na mwito fagi. Joy. Kuwa ni wakotatulugi. Na ika kolo anawashi ya nito nao. Nimedi yugu ya munu kina nishi ya nishi. Wakua lukina shi ya nishi ya shi na nyoba shi yao. Nishine kama uru makitali mewa ilaka. Todu watu nimehe ni kina ugai. Na masivu nao wale mare kuwa ilaka na ugujuge. Administration. They know these people. No, na umati niyateke ya weka atia. Utaidia duwaya. Ugu nitu kwa ilaka. Anako ni johi wa ilaka. Nitu niyo johi ilaka.